cost the workers 35 billion wamesha kula tayari. Sasa vitu kama hivi mheshimiwa rais, mimi si hukua na kutarajia hivi. Ndio maana nkaamuka asubuhi nikakupigia kura. Si hukua na kutarajia ya kwamba utaendesha serikali yenye ukora iko. Hata usipotenda chochote, hata wacha kuchenga hata nyumba, pambana na watu wanaitwa wakora, utasaidia Kenya. Magavana amechukua mkondo wako. Ukweli. Mkondo sasa ya kutoangalia mwananchi wa chini. Mkondo ya kuweka watu wao kasiri na kupora pesa za counties. Hiyo ndiyo kasi ya magavana. Hii ni uhuru kweli tulipata. Kama ilikuwa uhuru aina hii, heri turutise kwa wasungu. Heri wasungu wangetuongoza kuliko Mwafrika ndugu yangu. Unakubali mimi kukufa na mimi nakutolea usuru ili utembea na watu watatu wenye hekima kama simba alati ule gavana wa Kisii. Mimi nilisangaa chusi. Mwovisa Kindiki, mwovisa wako wa traffic bwana wanatembea na magari ya kifahari. Mimi ningesii serikali, tangaza kuanzia leo, tangaza uvisati kuwa changa ya Kenya. Na kama umekubalia uvisati, chua ya kwamba hii Kenya iwezi si lazima iitwe Kenya kwanza ama Kenya mupya, iitwe Kenya kwisha. Kwa majina ni Thomas Somoni kutoka Gucha, msaliwa wa Misesi. Misesi ni Umachoge Chache constituency, mahali rais wetu Daktari William Samoe Ruto alipewa kura mingi sana, na hakuna maendeleo ameleta huko hata moja. Tunakaa kusanga, tuliamuka asubuhi tukampigia kura, na baada ya kumpigia kura yenye alituahidi pale, hakuna hata moja imetekelezwa. Hata mbunge tukampea ambaye anaitwa Alfa Miruka, huyu mbunge ameenda akaingia mfuko wake akakaa akasahau sisi wale ambao tuliamuka asubuhi tukampigia kura. Wacha ni skuru rais wangu ambaye mimi nachua ni mtarachiwa wa 2032 ambaye anaitwa Honorable mheshimiwa mpendwa bwana Simba Lati. Huyu amefanya maajabu katika kaunti yake ya Kisii, ambaye nimeona yeye mwenyewe kujitolea kuanza kuchenga mapalapala yale ya mahana penye palapala aingepita. Na ukweli tulipigia rais ambaye saa hii ako State House, anapanda ndege anaenda ngambo, madaktari wakilie, yeye anafurahia. Acha waisimama ambie magavana wake kwa nini hii kilele ni ya nini. Acha wai sema hata hiyo. Ukweli Simba Alati amefanya kazi, na akiendelea ningesii wa Kenya wote watasame Kisii vile Kisii na Nagwiri, kwa sababu siri ya kunagwiri ni kuwa tui ya mkora. Kama wewe ni kiongozi wowote Kisii unafanya ukora, masiku yako tayari Simba amesaya piga hesabu. Anakuonekania kama yule malaika alionekania Nebukadnezar.
kwa upao akaandika. Ikapidi Danieli aende kutafasiri hiyo maandishi. Vile vile mheshimiwa Simbalati anakuambia kama wewe ni mkora una bahati. Lakini Kenya mzima, Kenya mzima, hata wa Kenya mmeona kuto hizi 47 counties wote, nyinyi nyote mmeona ni kitu gani, biashara gani vimenawiri Kenya saa hii. Biashara vimenawiri Kenya saa hii ni ufisadi. Na nikisingatia hivi, mimi nataka kuuliza serikali ambayo inatuongoza saa hii, inchi ambaye imenawiri kwa uvisati na ukabila, itaendelea kweli? Utaikuamua kweli? Mimi ni swali nimeuliza. Nimeuliza serikali ambaye inaendelea kuongoza. Kama uvisati umenawiri hii inchi yetu ya Kenya, na uvisati pia umenawiri, ukabila umenawiri, hii inchi itaendelea kweli? Wacha tu tuseme ya kwamba ikiendelea, Wakenya wote watasangaa, sababu inamaanisha ya kwamba sekta zote za serikali sikianza kufanya kazi kwa hii miradi yao, pesa mingi zaenda mifuko ya watu. Lakini rais, unajua tulikupea utuchunge. Sasa kama uwezi kutuchunga mambo ya ubisati ukweli, tutaenda wapi? Unaona Wakenya wanaendelea kuongezeka usiku na mchana, vijana wanaendelea kuongezeka. Hii vijana wanataka ndio watapatiliza hii inchi. Sasa hatutaki mambo mingi, tunataka utuchunge kutoka kwa ubisati. Na ukweli, ubisati imekiti misisi kabisa. Lakini kwa nini unataka kusukuma paka 2032? Umepanga kabisa kusukuma paka 2032, na inchi ikiwa inanawiri ubisati ya hali ya chama. Sasa tutasaidia hawa watoto? Unaona masura hakuna, masoma hakuna. Hata wale walifanya mtihani wa darasa la 8 hawajaingia kwa sekondari, hawajaenda kwa masure. Sababu gani? Kwa sababu wananchi wengi ni wachochole. Na tena isitose, usuru tunatoa, usuru watu wanatoa, lakini ni maajabu kuona ya kwamba hata kwa gazeti unaona ati cost workers 35 billion wamesaa kula tayari. Sasa vitu kama hivi, mheshimiwa rais, mimi si ukuwa na kutarajia hivi. Ndiyo maana nkaamuka asubuhi nikakupigia kura. Si ukuwa na kutarajia ya kwamba utaendesha serikali yenye ukora iko. Hata usipotenda chochote, hata wacha kuchenga hata nyumba, pambana na watu wanaitwa wakora, utasaidia Kenya, utasaidia visasi vitu ambayo vinakuja. Bila hiyo, tafadhali, bila hiyo hakuna vile utawasaidia. Magavana amechukua mkondo wako, ukweli mkondo sasa ya kutoangalia mwananchi wa chini, mkondo ya kuweka watu wao kasiri na kupora pesa za counties. Hiyo ndiyo kasi ya magavana. Magavana wengi ndio maana unaona hata tangu ingie, hakuna mahali sisi tumeshaona public participation ikifanyika. Na katiba yetu inatuambia tufanye public participation, tuseme ni kitu gani na kitu gani tunataka. MCA amekula kona, amekimbia paka msituni, amejificha na anakula pesa yetu bure.
na hakuna chochote ambaye anaangalia juu ya mwananchi. Achui mwananchi wa chini bila anaishi. MP vile vile. Governor vile vile. Hata women rep, ma women rep vile vile. Sasa hii inchi tuna na wili. Tusiangalie 2032. Please. Wewe ndio uko kwa kiti. Charibu kupendua sura kama kinyonga. Kwa sababu kinyonga kikipendua sura ya kuwa machani bichi kitatembea hapo na uwezi kiona. Kwa hivyo kama wale marafiki mulikuwa pamoja nao walikufanyia kampeni na wakafika wakakaa chini wakaanza kupora kuwa tu yao, si lazima kuwa rafiki yao, kuwa tu yao ndio usaidie hao wengi. Tuseme watu wengi sisi wa Nyanza tu wengine wao kupea kura, lakini wamechiandaa kuenda kupea kura. Utakataa kuwafanyia kazi kwa sababu au kupea unapea wale ambao walikupea? Na singine rahisi kweli ulijitafutia. Hiyo obvious si wewe peke yako ulijitafutia. Kwanza Kibaki 2007 alijitafutia vikali. Vikali saidi paka ikaonekana. Paka Moi mwenyewe akamwambia utaesa funa mahindi kutoka kwa samba ulete kwa store. Ndiyo waanza kupora kutoka kwa store. Si wananchi watakuona. Kwa sababu yeye alikuwa na chuma katika mikononi yake. Na mtomo wake ulikuwa Kenya unaongea ndiyo kinafanyika. Akatumia hiyo. Akaingia uongozi tamu yake ya pili. Lakini akasumbua economy. Kwa hivyo laisi. Wewe ndiyo matarajio ya Wakenya. Sio vizuri Wakenya kuona wewe uko katika kiti na na madaktari wanaendelea kulia. Unajua daktari ni mwananchi yule ambaye aliamka asubuhi akakupigia kura. Sasa ukimwacha akilia, ukweli wacha nikuambie mheshimiwa rais, kama rafiki yako akikuwa rafiki yako ni daktari, daktari ungestahili. Mimi ningeongoja nione umeita madaktari wote katika state house, umeita na magavana wote katika state house, magavana wakae pale na madaktari wakae hapo, na ule wasiri wako wa afya muongee sita za magavana madaktari kuliko moja likuchana na watu wamekufa, watu wamekufa vibaya, na watu wametolewa usuru, na watu kweli wanafurahia nchi yao, kweli walipata uhuru. Hii ni uhuru kweli tulipata? Kama ilikuwa uhuru aina hii, heri turutise kwa wasungu, heri wasungu wangetuongoza kuliko Mwafrika. Ndugu yangu, unakubali mimi kukufa na mimi nakutolea usuru? Tafadhali, ili utembea na watu watatu wenye hekima kama simba alati ule gavana wa Kisii, kuliko kutembea na watu wengi wanachapa mtomo na vitenda hakuna hapa mashinani, wanaendelea kutupora saiti. Naendea kutuharibu saiti. Watu wameogopa ofisi za serikali kwa sababu wakienda wanaitishwa. Mimi nilisangaa chusi. Mofisa Kindiki, mofisa wako wa traffic bwana, wanatembea na magari ya kifahari ya kifahari. Hata umwambie unafanya biashara gani, pesa yako nazo, hawezi ukuambia. Ataweza ukuambia anafuga kuku, lakini ukiwaza hesabu achui namba ya kuku anafuga, achui vile sinaleta. Kwa sababu ya nini? Kuku ni kina nani? Ni sisi wananchi. Akipita parapara gari, watu wakipita parapara katika kusafiri, wakipita gari inasimamishwa.
Hiyo gari hata si kuangaliwa. Anaenda kwa conductor ama kwa driver, unaona amemuzikia mkono hivi. Mtu amerushi mkono ameweka hapa, ameangalia watu wakiwa wamechaa katika hiyo gari. Wakienda wakifanya accident pale, wasema driver alikuwa mrefi. Driver alikuwa hivi. Gari ilirushi break. Hapana. Hapana bwana. Enough is enough. Mwenye anastahili kutuchunga, kutuwekea security must be trusted. Hii sita yaletwa kwa sababu tumechasa watu kabila moja ama kabila mbili wengi katika nyasi za polisi. Hiyo ndiye inaleta sita kama hii. Na watu kama hawa hawawezi chua jinsi wanatekeleza kasi yao kulingana na katiba. Wanatekeleza kasi yao kulingana na ukabila. Wanaongea kinyumbani kuenda kutekeleza kazi. Pombe imeshiri, sasa pombe imeangaliwa kuwa kitu mbaya. Wacha pombe na uvisati vikue mbele. Mimi ningesii serikali tangaza kuanzia leo, tangaza uvisati kuwa changa ya Kenya ili tuanze kuishughulikia. Sisi tunachua vile tutashughulikia ufisadi. Hata wewe uwezi shughulikia vile sisi wananchi tutashughulikia. Mara mingi sisi wananchi ndio tunachua watu wabaya. Watu wanawezi. Na hata ofisi, hata hao maofisa, hata mahali popote sisi ndio tunachua hii uongo iko hapa. Ukora iko hapa. Niliona juzi sekta moja ya serikali, sura moja ya serikali. Sule kifanya budget ikiweka kwa store ili wanafunzi wakule wakisoma. Au wapisi wanachukua hizo chakula, hizo vitu ambavyo vimenunuliwa wanapitisha nazo kwa gari wanaenda kuuza nje. Sasa nakuuliza, nje itaweza endelea namna gani? Hii sule itaenda kumaliza namna gani? Hii sule itaenda kumaliza na strike? Hii sule itaenda kumaliza na vitu mingi? Sababu ya hao wakora. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nataka kukusaidia Kenya hii ya leo. Atui mkubwa ni uvisati. Na kama umekupalia uvisati, chua ya kwamba hii Kenya iwezi, si lazima itwe Kenya kwanza ama Kenya mupia, iitwe Kenya kwisha ama Kenya kufa.